ya kuanzisha hazini ya mgomo studio ni waeruburu neke se makaribu usikie namna chama pinzani cha kupet kina vyote Sasa mumesahau kuwa kumbusha mebidi Umepita mwaka toka tuwa pekula Siku zinapita na hali inadorora Maisha yanapanda misahara haipani Haki kuwa kumbona hatuipati Tuambieni kama nchi Nimesema mara si moja katika makala haya Kwamba vyama vya wafanyakazi nchini Vinahitaji kuanzisha hazina ya mgomo Hazina hii ya mgomo hutumiwa kuwalipa wafanyakazi wanaogoma ikiwa mwajiri wao atasimamisha malipo ya mshahara wakati wa mgomo malipo haya kutoka kwa chama cha wafanyakazi hujulikana kama malipo ya mgomo na hii hufanyika hata katika nchi zilizoendelea kama vile Uingereza migomo mingi ya wafanyakazi husambaratika kwa sababu mwajiri akisimamisha mshahara wa wafanyakazi waliogoma wafanyakazi hao hulazimika kurejea kazini kwa sababu hawezi kugharamia majukumu yao ya kifedha kama vile mikopo madeni ya kawaida ada zao kwa vyama vya ushirika na mikopo na mahitaji yao ya kimsingi na kwa sababu waajiri wengi wanajua na kuelewa kwamba wafanyakazi wao ni wenye njaa na wana majukumu mengine huwa wanahakika kwamba migomo inayoitishwa na vyama vya wafanyakazi kutetea haki za wanachama wao haiwezi kudumu kwa muda mrefu. Hisia zangu msikilizaji zimevutiwa na mzozo ambao umeibuka kati ya vyama viwili vya walimu nchini KNUT na KUPPET kufuatia hatua ya KNUT ya kuanzisha hazina ya mgomo. Sitaki kuwa hakimu wa kuamua mzozo kati ya KNUT na KUPPET wala sitaki kuwa wakili wa KNUT lakini kwa hili msikilizaji nakubaliana na KNUT na katibu wake mkuu Wilson Sossion. Nasema hivi kwa sababu naamini kwa dhati kwamba vyama vya wafanyakazi nchini vinastahili kuwekezea kwa njia ya busara pesa zinazopata kutoka kwa wanachama wao na kuweza kujitegemea. And by the way, sioni ni kwa nini kuwe na mzozo baina ya vyama hivi viwili kwa vile KNUT ikianzisha hazina yake sio lazima KUPPET ifanye hivyo. Nasikitika kusema vitendo hatua na matamshi ya viongozi wa KUPPET yanawatokeza kuwa sawa na tunachoita kwa Kiingereza puppet, yaani karagosi au vibaraka kwa Kiingereza. Swali langu kwa KUPPET ni je, pilipili msioila inawashia nini? Kuna makosa gani kwa KNUT na maafisa wake kuendeleza sera na mipango itakayowanufaisha wanachama wake? Na kama alivyosema katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion, chama chao kina kanuni na katiba yake na kwa hivyo hawana haja ya kujishughulisha na kilio cha KUPPET. Leo ningependa kumwambia Peupe mwenyekiti wa KUPPET Omboko Milemba kwamba hatua na mtindo ambao wamejiwekelea wa kupinga lolote linalofanywa na KNUT unawatokeza kama watu walio nyuma kimaendeleo na wasiokuwa na mipango na maono kwa wanachama wao. Ingawa waalimu nchini wana haki ya kuanzisha na kujiunga na chama chochote kinachotetea maslahi yao, ukweli mchungu ni kwamba kuwepo kwa vyama viwili vya kuwakilisha walimu ni mbinu ya gawanya utawale. Mwalimu ni mwalimu awe wa shule ya msingi au ya upili na kwa sababu wote wako chini ya mwajiri moja na wanalipwa kutoka hazina moja sioni ni kwa nini wawe na vyama viwili. Ajabu ni kwamba KNUT ilipopendekeza kuunganishwa kwa vyama hivi viwili KUPPET ilipinga na kwa hivyo kuendeleza mpango wa kuwagawanya walimu nchini. Sasa KNUT imekuja na mpango mzuri wa kuzindua hazina ya mgomo ambapo watapata malipo ya mshahara wa walimu wakati wa mgomo na badala ya KUPPET na mwenyekiti wake Omboko Milemba kuunga mkono mpango huo utakaowasaidia walimu wanapinga. Swali ambalo wengi wa Kenya wanajiuliza ni je, KUPPET wanawakilisha maslahi ya nani? Nimejawa na mengi mambo, ile huzunisha, hata waweza kulia. Sasa kwetu si viumbe, tusiokuwa na uwezo, kuyamudu maisha yetu.
yetu aeleza tunatabu Sikine mkumbia Weza hao kutunye yasa Na weza niyo nao Uyotoka na yungi setu Kwa kazi mchana kutwa Miziki zetu kutaputa Matokea ni kunye nyaswa Kazi zetu kupotea Mungu baba tusaidie Yume vya kutunatabu Ni muhimu kutajapa, ha? Na nimesema mara nyingi katika makala haya ha? Kwamba siungi mkono migomo kama njia ya kuwasilisha malalamiko ya kikazi lakini migomo hii inakuwa muhimu ikiwa mwajiri anawakandamiza wafanyakazi na hataki kufanya mashauriano yenye lengo la kutatua mzozo ulioko. Katiba ya Kenya katika sura ya 4 kuhusu mswada wa haki katika kifungu cha 37 kinawapa Wakenya uhuru wa kuandamana kwa njia ya amani kuwasilisha malalamiko yao kwa mamlaka husika na kwa hivyo inahalalisha migomo ila tu migomo hiyo iwe ni halali na kwa sababu katika jamii hatukosi mizozo na huenda mgomo ukaitishwa vyama vya wafanyakazi vina haki ya kuwa na hazina ya mgomo ili wafanyakazi wake wanapogoma na mwajiri kusitisha au kukosa kuwalipa basi chama kinaweza kuwalipa kupitia kwa hazina yao. Isipokuwa kupeti wao wanaishi katika siku za giza ningetaraji wangeunga mkono hatua hii na kuiga mfano wa KNUT wa kuwasaidia wanachama wao. Nakubaliana na sosio na anapodai kwamba kupet husema jambo moja kisha kugeuka. Wakati serikali iliposimamisha mshahara wa walimu 210,000 mwezi Juni na Julai mwaka uliopita walipogoma maafisa wa kupet waliitaja hatua hiyo kama isiyo halali lakini wakati chama cha KNUT kinapotaka kuanzisha hazina ya mgomo kupet mtetezi wa walimu eti wanapinga hatua hii msikilizaji ndiyo ninaoita mara kwa mara katika makala haya unafiki na huduma kweli kwa bahati mbaya badala ya vyama hivi kuungana kutetea maslahi ya walimu vimekuwa sawa na vyama kinzani. Ushindani kati ya KUPPET na KNUT ni kuhusu uwanachama na ni nani anayetetea maslahi ya walimu kuliko mwingine. Ukweli mchungu ni kwamba KNUT imekuwepo kwa muda mrefu na kwa hivyo ina historia yake inayotambulikana ya kutetea maslahi ya walimu huku kwa upande wake KUPPET iliyoanzishwa miaka michache iliyopita iking'ang'ania kujipatia wanachama. Ukweli mwingine ni kwamba ikiwa vyama hivi vitaungana kuna maafisa wenye hofu kwamba huenda wakapoteza nyadhifa zao ikiwa ni pamoja na marupurupu wanayojipatia. Tafsiri ya rais ni kwamba baadhi ya maafisa hawa hawako kwenye vyama vya wafanyakazi kutetea maslahi ya wanachama wao bali ni kujiendeleza kiuchumi. Najua huu si wimbo mtamu kwa Wamboko Milemba na wenzake lakini hufika wakati ambapo lazima na sharti tuambiane ukweli. Vyama vya wafanyakazi nchini vimepoteza makali yake kutokana na ubarakala wa viongozi wake ukosefu wa maono na usaliti. Waajiri wangependa vyama hivi kuwa na nguvu na kwa kusema hivi na maanisha walioko katika sekta ya kibinafsi na serikali na kwa sababu KNUT imeonyesha mfano mwema najua itapingwa kutoka kila upande. Leo natoa changamoto kwa vyama vingine vya wafanyakazi nchini kuiga mfano huu wa KNUT na wanachama wa vyama hivi wanafaa kuvishinikiza kuanzisha hazina za migomo. Ni unafiki kwa viongozi wa vyama vya wafanyakazi kuitisha migomo na wakati waajiri wanaposimamisha mishahara wafanyakazi hawa wanaumia huku viongozi wao wakiendelea kustarehe. Kama huwezi kuhakikishia wanachama wako kwamba wataendelea na maisha yao kama kawaida wakati wa mgomo wewe ni sawa na kaka sungura anayewafanya wengine kujiingiza kwa taabu huku kilala unono. Hongera ndugu Wilson Sosion na chama chenu cha KNUT kwa kuwa na mipango inayoambatana na maendeleo ya kijamii na mipango mizuri ya kutetea maslahi ya wafanyakazi wanachama wenu.
Ingawa ni muhimu kuwa na wanachama wengi kwa vile idadi ni muhimu, kilicho muhimu zaidi kwa chama chochote ni mipango bora na maono ya viongozi wake. Kwa kuzindua mpango huu, KMUT imejiunga na jamii ya kimataifa ya wafanyakazi waliostarabika na wanaojua na kuelewa haki zao na namna ya kuzilinda. Mizozo, malumbano na migogoro baina ya vyama hivi viwili haina faida wala manufaa yoyote kwa walimu, bali inachofanya ni kuwagawanya kwa furaha na manufaa ya mwajiri wao. Kwa KUPPET kufanikiwa katika ushindani huu, wanachohitaji kufanya viongozi wake ni kuwa na mipango bora. Huwezi kuvutia wanachama kwa maneno matupu na kwa kuendeleza sera ambazo zitawakandamiza zaidi. Mwalimu akikosa kulipwa kwa mwezi mmoja pekee hawezi kujimudu. Atatoa wapi pesa za nauli, pesa za kulipia mkopo wake, kuwalipa wafanyakazi wake na mahitaji mengine ya kimsingi ambayo hugharamiwa na mshahara wake wa kila mwezi. Hii ndio maana nakubaliana na Sosion na KMUT kwa 100% kuhusu swala hili la kuanzisha hazina ya mgomo. Ndio najua na kuelewa itaichukua KMUT muda mrefu kuweza kuwafikia ndoto yake ikizingatiwa idadi ya walimu wanachama wake na kiasi cha pesa kinachohusika, lakini chambilecho wanaojua safari ndefu huanza kwa hatua moja. Vyama vya wafanyakazi nchini vinafaa kuzinduka na kuanza kuzingatia na kuongozwa na mbinu za kisasa za kutetea maslahi ya wafanyakazi. Na kwa sababu KNUT imetuambia namna itakuwa ikitumia pesa inazopata kutoka kwa wanachama wake, wacha omboko bilemba na KUPPET yake watuambie wanatumia au wananuia kuwa wakitumia pesa za wanachama wao kwa namna gani. La usivyo, wakome kuingilia masuala ya vyama vingine. Msikilizaji, nahitimisha kwa leo nikiomba na kutaraji KUPPET itakomesha ukaragosi na ubarakala wake na badala yake kushughulikia maslahi ya wanachama wao. Salamu ziwafikie ndugu zetu walimu waliko kote nchini. Kutoka studio ya Rumburu nikiaga kwa msemo wajenga kwa wenzio kwako kwa pamoja.